wa usalama mjini Mombasa wamesema washukiwa wawili wakuu wa mauaji ya watu kanisani wameuawa. Mmoja wa washukiwa hao ametoweka lakini akiwa na jeraha la risasi. Polisi vile vile wamepata bastola moja iliyosheheniwa risasi wanazosema zinafanana na zilizotumika kanisani humo, hiyo na kando, na maelezo ya raia kuwahusisha na uhalifu wa kuua watu sita na kujeruhi zaidi ya 17. Kwa mujibu wa polisi, washukiwa walikuwa wakisafiria pikipiki eneo la Ziwani sehemu ya Likoni, lakini polisi walipowasimamisha walikaidi amri hiyo, badala yake wakaanza kufyatulia polisi risasi. Wawili wakawawa na bunduki aina ya pastola ikawa recovered. Ilipatikana na hiyo pikipiki. Mmoja alitoroka na majeraha ya risasi. Na ndio mimi naomba wananchi, ukiona mtu akiwa na vitonda ama akiwa na hiyo majeruhi ya risasi, mtupikie simu, sababu hiyo ni kati ya ile watu walifahamia watu kwa ile kanisa. Bado tunaendelea kufuata wale wengine mpaka tuhakikishe tumewapata. Hiyo ni kati ya ile kundi walikuwa kwa kanisa. Vita wanapiga risasi, askari wetu wakafuatilizia, wakamanage ku recover a pistol moja loaded.